Kiptum. Bwana, umejua mimi bwana semanga tu kitu moja. Hakuna vile Kipchoge alikuwa anaweza kuwa Kiptum. Hakuna. Leo hii juu hilo alikuwa anasikia uchungu. Na hiyo uchungu yake leo hii ndiye amesema, akamwambia Wakenya. Wakenya walimwambia tu kweli. Hadi wewe uliwa Kipchoge. Au! Au, mbona angeua kile kijana mdogo? Nani alikuwa na yeye? Akiua yeye. Hakuna. Uwezi uwezi ni umwambie mtu hadi mimi niliona ukiwa mtu. Kuwa mtu aje. Wewe ngoja mama yake kufe, baba yake kufe ndio ujue uchungu ya kifo. Waje kumwambia mtu hadi Kipchoge aliua Kiptum. Kiptum sisi kama Nilotes, unaona? Nilotes. Umejua Nilotes ni different na Bantus. We have river Nilotes wa Jaluo. Plain Nilotes au ndio Masai. Island Nilotes ni akina Kiptum. Unaona? All Nilotes, jaribu kuwa Nilotes hata leo hii, uwa Jaluo. Ama endi uwe Ruto. Ama endi uwe tena Masai. Ole Kina. Bwana hiyo shetani itakufuata. Si kama Bantu sinesa uwa na yende hivyo. Hiyo damu nzito bwana. Saa hii ingekuwa angeua Kiptum. Saa hii leo hii angekuwa amesanza kutembea uchi. Na bado anatembea juu ya gari. Uni yuki ni uongo. Si kudanganya hata wewe hujawahi uwa mtu. Uwa Jaluo kama utakula. Utakuja ushike vile na unaona unashika matope. Ama mafi. Siku danganyi. Hata ile ya Ogola watu wanasemanga. Kama kweli kweli mbele ya Mungu alifanyiwa hivyo watakula. Hawatakula. Mimi nasemanga ukisoma hizo ya ule Njoroge aliwa tumbo yako. Ukisoma hako. Ah yuko. Uwezi uwa Jaluo na uende bure. Hata huyu ndiye nasema uwezi uwa na ilote yote. Ukwe play na ilote ila na ilote wapi riba na ilote. Uwezi uwa na ukule bure. Hiyo ni the reason why ukipata Jaluo. Jaluo ni ngumu sana uwe mtu. Ni ngumu. Mimi hata nipate mwizi anapigwa hapa. Siwezi kubali kumchinja. Siwezi. Siwezi kubali kumchinja. Ukipata Jaluo ama mkali ama anaua mtu. Huyo mama yake alikuja na yeye. Mama yake ni Bantus. Ama baba yake. I'm telling the truth. Awezi. Zia tinaongea mbaya. Hakuna siku mimi mwenyewe. Kama mimi nikiona mtu anauawa hapa. Mimi natoroka mbio. Juu najua hiyo kitu itakuwa kwa macho yangu milele na milele. Ama naweza kumpiga mawe, lakini ile mawe ya mwisho ya kumchinja kabisa ende, siwezi fanya kitu kama hiyo. Hiyo ni reason why hata Jaluo anaweza toka nje na upate amepata mtu kwa nyumba yake. Unaona? Amepata mtu kwa nyumba yake. Unaweza pata most of them wanaacha. Anamwambia huyo mama enda, chukua huyo bwana uende naye. Sababu gani? Naweza kumwona huyo bwana na hiyo hizo vitu mbaya irudi tena kwa familia yangu. Ni reason why namwambia nani Kipchoge hakuwa Kiptum. Wale wengine wanaongea, wacha waongee. Uko na mdomo na meno Mungu amekupea bora unakula nyama kwa matangaza watu. Ile siku bibi yako atakufa ama mama yako ama baba yako, hautakula hiyo nyama. Hautakula. Bwana sisi ni wale ambao wao mwafa nini? Mimi nimeshazika relative yangu. Nimeshazika baba yangu najua. Niliona kuna moja huyu nani? Huyu wa senator wa Nandi. Alikuwa anaongea mbaya juu ya Raila Amolo Odinga. Nataka kumwambia mkuki kwa nguruwe ni tamu sana, lakini kwa binadamu ni nguni ni uchungu. Zile siku mkuki itaingia kwake, kwa familia yake, hataongea. Hataongea. Hata zile Maria Rafa anakimbianga nayo, TX anakimbia nango. Hata jua TX imepata pancha. Atakana nguo moja kutoka asubuhi hadi jioni kutembea tena mguu. Hata jua atako na njaa. Bwana usicheze na kifo bwana. Wale wacha na Kipchoge atulie. Akule vitu zake. Usijizi za kifo. Hakuna kitu uchungu ama kifo kwa dunia. Mtu akisha kufa bibi lazima anone. Hiyo ni ukweli. Umejua kwa bwana. Wanaume wengi tujachukua responsibility. Si kwa ubaya, mimi nasema tu kweli. Unaona wanaume out of 100%. Wanaume 40% ama 35% ndio wanachukua responsibility. Hiyo ndio the reason why unaweza pata bibi baba akikufa after 1 month mama ameanza hips imeanza kukuja. Sababu gani? Ile shetani alikufa. Ile mama ule baba alikuwa anampea stress. Akuji hata na chumvi. Hata chumvi ya tena baba kuji naye. Bibi atanona aje? Atanona aje? Sasa hapo ndio atapata wengine. Hata kama kwa naweka dai ataanza kuweka dai. Akituma kodi mtajiri ndio ana pesa sana. Mtu anaweza kuwa na tajiri lakini kwa nyumba yeye ni gam. Wacha bibi yake anone. Kiptum waja bibi yake anone. Bibi sasa saa hii ajui hata amesaa nini? Amesaa za. Sasa yuko kwa form. Hata akikuja hapa Jakaranda atapata
mwanaume. Sikudanganyi. So long as akitengeneza mwili yake, anapata mwanamke akitengeneza mwili anapata mwanaume. Hawezi kosa. Hawezi kosa. So long as amezatengeneza mwili na amepiga luku sawa. Hawezi kosa. Hawezi kosa, I'm telling the truth. Hawezi kosa. Alafu kitujue. Umejua Jaluo unaweza pata mtu amekufa. Na simiji anasema, wewe mama nani usilie, bado tuko, usilie sana. Utuko area. Unaona? Alafu utapata ile masaa ngoma inagonga disco matanga. Kuna wengine wanakujanga, bwana si kudanganyi. Sisi tunajua, mimi najua hiyo kitu juu. Sisi ni wale tumesha experience kitu kama hiyo. Usidhani songa songa sababu gani unaongea hivyo. Mimi kuna relative yako tu wamesha kufa wanaume. Nikabaki na mashemeji. Shemeji wamenono wameongea, unaweza pata bwana amekufa kama ako na 60 kg. After 1 year ako na 90 kg. 30 ametoa wapi? Na wote walikuwa wanaume. Hadi una... So kulingana wewe unamaanisha Kiptum alikuwa na pepi bia stress. Alikuwa na pepi bibi yake stress juu kwanza, alikuwa na mpango wa kanda alitokelezea masaa alikufa. Hakuna bibi anaweza nono kama anajua kuna mpango wa kanda akuli. Sikudanganyi, hakuna bibi. Mtu normal, bibi normal 100% hawezi nona. Na anajua bwana yake kuna mpango wa kando. Hawezi. Atumiachie pesa ngapi? Bado anaumwa. Anasema leo sasa ako wapi? Ako wapi? Sasa ako pande gani? Yaani ukweli, hakuna mwanamke anaweza nona akijua bwana yake kuna mpango wa kando. Beta jue wako bibi wangapi? Wawili, atanona. Lakini akijua bwana yake kuna mpango wa kando, anoni. Anoni one god anoni. Anoni. Hawezi nona. Hawezi nona. Juu hiyo kitu nakula hii kitu. Na probability hata ya kuua inaweza kuwa ile ya kwa juu. Na ili siku utakufa. Sikudanganyi. Atasema leo amededi, wacha aende. Na isa nona. You the reason why hao wanaume wote most of them wako na 64 kg and above. Sababu gani unajua hivyo? Juu tuko na stress mingi. Nasikia? 64. Hapa chini. Kurudi chini. Ukipata wanaume, hata saa hii tukianza kupimwa hapa vile tuko hapa wanaume wako wengi hapa. Wanaume wako na 80 kg ni wachache hapa. Sikudanganyi. Most of them wako 264, 65, 67, 75 hapa. Majority. Na bado ninasema ukipata mtu wako na 80 kg ni wachache. Ama sijasema hivyo. Ni wachache. Angalia tena, kuna mtu unamwona anatosana yeye hapa. Ako peke yake huyu huyo tu. Huyu huyo tu. Hakuna. Na utapata yuko normal. Analala sana. Analala kabisa. Eh. Hey. Na hii bwana, hizo ni research sisi tumefanya bwana. Na ya mwisho nikimalizia hiyo. Namwambia advice, naweza mwambia watu ni moja, naenda. Nasema hivi. Hmm?